mwezi wa tatu, mimi mwenyewe niliketi hapa kwenye boardroom yetu pamoja na viongozi wa union zote, na nikaweza kuwaelezea na tukaelewana kwa vile tumekuwa tukiongea pamoja na tumefanya kazi pamoja nao, ya kwamba sisi kama serikali ya county tumepiga hatua ambazo zimekuwa ni hatua za kusaidia na kuhakikisha kwamba tumefikiana kwa maelewano ya yale mambo ambayo wamekuwa wakiuliza. Sisi kama serikali, nilivyosema tena kwa hii statement, mwaka uliopita tulipatia promotions kwa madaktari, tulipatia promotions kwa clinicians, kwa pharmacists, tulipatia promotions pia kwa nurses wote, watu zaidi ya 770 ambaye ilitugharimu kama serikali ya county kutoka mwaka uliopita milioni 150 kila mwaka tumeongeza kwa payroll yetu, kwa wage bill yetu, ndio wale madaktari wetu wapate promotion. Na wakati tulikuwa na hicho kikao hapa kwenye hema yetu hapa inayoitwa Vasha tent, walifurahia sana na kusema kwa miaka yote hakuna serikali ingine imewahi kuwafikiria na kupeana promotions kwa madaktari wetu. Hiyo tulifanya na inaendelea. Mambo ya mishahara, nimesema ya kwamba kutoka tuchukue ushukani kwenye hii serikali, mwaka mmoja na nusu umepita, hakuna mwezi mmoja ambapo siku moja kuna mshahara ulichelewa hata siku moja. Tunalipa hata kama ni zile deductions zote zinafaa kulipwa kupelekwa kwenye account za benki na wengine wanaohusika, zote tumekuwa tunapeana kwa ule muda mwafaka. Mambo haya ya insurance ya madaktari wetu, tumesema tuko na madaktari zaidi ya 302 wako ndani ya mpangilio wetu tunaolipia kama serikali ya county, wakiwa wako covered fully na ile insurance, hata ile inasimamia governor ndio inamsimamia yule daktari. Na kwa hivyo tumechunguza haya, isipokuwa tu ni ile jambo la kuulizana kama madaktari pia watapata mpangilio wa kupata loan, ile tunaita mortgages. Hayo mengine yote tumekuwa tunatimiza. Na kwa hivyo, kwa vile hii huduma ya matibabu ni huduma ambaye inakusudiwa kuwasaidia haswa kwenye hospitali za umma, kwa watu wenye hawana nguvu, watu wenye hawana pesa, walioathirika, ndio tumesema kama serikali ya kwamba sasa ni lazima tuchukue hatua, na ndio tuhakikishe ya kwamba mambo sasa yanaanza kutendeka vile inavyofaa. Na ndipo tukasema kutoka siku ya leo tunawauliza madaktari wote pamoja na clinicians na pharmacists warejee kazini mara moja, waendelee na kazi yao. Sisi hakuna mahali kama serikali ya county tumekiukana ama tumekataa kutimiza yale ambao wamekuwa wanafaa kupata kama wafanyikazi wa serikali hii ya county ya Kiambu. Na kutoka hapo tumesema pia hatuta peana mshahara tena kwa mtu ambaye amegoma bila sababu na bila sheria, vile sheria imetimiza na vile court orders imesema ya kwamba mgomo sasa ulivyo sio halali. Na hata kwetu sisi kama serikali tunaona ya kwamba sio halali, na tunajua sio halali kwa vile sisi tumetenda yetu. Tumesema ya kwamba hao viongozi wote walioko kwenye tengo letu hili la health services waanze kukagua kimakini sasa kuendelea mbele, kuhakikisha kwamba kila mfanyikazi, daktari, clinician, wote wameingia na wameripot kwenye kazi. Ambapo sasa ikipatikana wewe haupo kazini, sasa usitulaumu, ujilaumu wewe mwenyewe. Tumesema ya kwamba pia department yetu waanze utaratibu ule wa kuadhibisha na kugadhabisha wenye ambao wameenda kwa mgomo bila sababu na bila kufuata utaratibu wa sheria, kwa vile sio haki. Watu wetu wengi wanaumia, wamama wanapanga laini kule kwa mahospitali, hamna daktari. Watoto wengine wamepata shida tofauti, wengine wamechomeka maji moto, wamefanya nini, hawapati watu wa kuwatibu, ila sisi mshahara tumelipa.
ila sisi allowances tumepeana, ila sisi insurance tumepeana. Na ndio tunasema ya kwamba hayo yote tunataka kuhakikisha ya kwamba yamerekebishwa na madaktari wetu. Tumesema pia kama serikali ya county mara moja tutaacha sasa kulipa zile deductions ambazo tunapeana kwenye hizo chama za hizo KMPDU na zinginezo akina Kuko na Kumlo, kwa vile wale hawajaongoza watu wao kwa haki. Na mimi nataka niseme kama governor nikimalizia, kwa vile tulikuwa tumeketi hapa pamoja na sisi hongea ukweli, mpaka viongozi wa union hapa Kiambu wenyewe mbele yangu walikubali, wakasema sisi kama Kiambu tumetembea nao kwa safari sawasawa, tumewalipa, na wakasema tu wanaingia kwa mgomo kwa vile wanataka kushirikiana na wengine, sio kwa vile hawa haswa wako na malalamiko yao kibinafsi. Walisema we are doing that in sympathy with the others but not the people of Kiambu. Na sasa wale watu wenye wanaumia sasa ni watu wa Kiambu. Ndio tumesema hayo mambo yote yatakuwa hivyo kuendelea mbele. Tunatarajia ya kwamba kufikia siku ya kesho kila daktari amerudi kazini, kila clinician amerudi kazini, kila nurse amerudi kazini. Asiyerudi basi ajue mambo yale yatampata, asitulaumu. Tumewaamrisha na kuwauliza viongozi wetu ambao tumepatia kazi kwa department hiyo watoe orodha ya wale watu wanahitajika, na tukauliza public service board yetu nao waanze shughuli ya kutangaza, watangaze kazi kwa ya madaktari na nurses na wale clinicians na hawa watu wengine wa pharmacist, yote wache itangazwe ndio watu wasiwache kuumia. Tukipata wenye watakubali kufanya kazi na wenye watajiorodhesha, sisi tunapatia kazi mara moja. Mwenye anarudi kazini ataendelea kazi. Sisi hatuna haja ya kuadhibisha watu. Watu warudi kazini, wakirudi kazini tufanye kazi. Na kwa hivyo nataka nimalizie kushukuru sana, kwa vile kwa hospitali zetu za level 3 na level 2 kazi inaendelea. Kwa zile outpatient services kwa hospitali za level 4 na level 5 zinaendelea. Kuna nurses wetu wengi ambao wanaendelea na kazi. Tuko na madaktari wengine wachache ambao wamekubali kuendelea na kazi. Nataka tuseme hao watu wote sisi tumesema asanti kwa hao madaktari ambao wanaendelea. Wale nurses wanaendelea tunasema asanti. Hata wengine kitengo chochote ambao wanaendelea tunasema asanti. Kwa hivyo huo ndio msimamo wetu kama serikali ambayo imepatiwa kazi ya kuwajibika kushughulikia wananchi wetu hapa ndani ya kaunti ya Kiambu. Nasema asanti, Mungu awabariki, awatende vyema. Tunatarajia madaktari wetu na wengineo watasikia kilio cha Wakenya na warudi kazini bila kuendeleza huo mgomo hata siku moja ama dakika moja zaidi ya hivyo. Basi asanteni na mbarikiwe na Mwenyezi Mungu. Tu thirikari yake abu hatire odo orono mwe oge weto ne dagitari oige idwe tutahigetie na nikio dashokera ha doiga ate mwaka uria urahitukire dali kia gutonya wabicini ta governor mweru thutha wa githurano wiro ria dabire kurutira madagitari niko meta othe na ria marutaga wira hamwe nao ala marita go clinicians na do laboratory besha matoire masharagi ya miaka 30 tondu nigu moigire promotion ya ato mali agi magome Kenya ngima damahere ire haha muthenyo omwe madagitari na rutiere agi adu magana mugwaja ma mirongo mugwaja agi mahe promotion muthenyo omwe ogwo ni kuga ati hari mushara uria turihaga ngiongerera milioni 150 nigetha makorogo makirihwo besha icio na gotire digwecira ni hari county ngi hinda riu yongereire adu acio besha kana kuhe promotions thutha wa ogwo tugicoka twarikia kuiguithania mishara ya were ratuma adu angi magome kundu ona guikarite county ingi ona muru utari muhe mushara mieri ere mieri itatu county ya Kiambu mwaka mugima na nuthuku madato nya wabici gutire mushara uri wacererwo muthenya urono mwe mieri yothe mwaka mugima na nuthu kogu hatire gitumi gi gutuma mudu atuike ati ni aguthie kugoma tondu mushara wake na gundu uri wacererwo ni notice ku thirikari
Virikali itura hea na notice ya kugate mudu wothe dagitari na alia marutaka mawira namo nao as your clinicians na doa pharmacy othe masha oke wira orole mwe orole u ado mabereli ya kushoka madhivitari ine wira ine wao ni todo maga kweko guo ne dagadete ta governor ati kumaha hatutikuli hamudu tarawita wira mushara. Kwa huo, modole dago kanali huo mshara na nedera department ya kwa ya health. Matikatari na modu taliwira mshara. Nigeza modu, atuwe itu wate kwa dago wikara mshie, agikale mshie talina mshara. Toiga, malihimale mwode tole haka union isio, na maya tole haka vegisi yao, matikole huo lege, ginyadu mabio mashoke wira. Beseshi tole haka nasio mada gitali ne iria tole hagia tumia dhoko ine. Ne iria tole hagia adwa matatu. Maki paki. Ni ile tulihagia muke nyoli ora paki hala. Ni ile tulihagia asia na isi ora iguwa siri siyuma divitali itaro na mudu wakuma dhodeka. Tutijia ya besha siya muige o ale ama na madena. Tukali hadu malege ta kudhiewera. Na nikio tuwa merode mokere. Mabia kudhiewera ine. Zaini waka unti ya kia bugu tile getu miyoro na kemwe. Kia dagitali kukoro watari wera. Maudu malea makole tumaki alia mani ini tu. Uhora wege ukoro watine mahea goroni kana mogeji. Niwira tularuta na tutana kinye hadu harigo kwa wemuleku. Madagitali mwode maki abu ni maheto insurance ni kaunti ya Kiambu. Madagitali magana matatu na ele me insurance. Ili agava na enayo ona omenayo. Kwa guhatile getu miyoro na kimwe kia gokoro matali wira ine. Na nikio daiga mwode nye wamwode ta agava na netuwa mera. Mashoke mawira ine. Majie kutugati rado wa Kenya kuligana na wira wao. Ule ameru tete. Ule amado midete yone dhirikari nigaetha madutage. Na odo amudhi hiyo la igere kia nago nekuga. Newe agad madagitali na mwema ito maga koro. Magetue sire na mage sire furu yu najira ila ya gere ire. Madagitali mwode matora go training na besha siya raia. Madagitali mwode madhi yaga training kore ya university. Madhi yaga kore ya medical school. Na dhukuru isio. Mishana ya alema madho midagia. Iru ire ire ya goko. Sire hago ne igoti rirale rutoko ni mukenya nigetha mundu ucio agiye na certificate ya gwitwa dagitari gutire dagitari withomithagia primary na gutire mu dagitari withomithagia university ya public othe mari hagiro mathie kuria medical school ne besa cia muingi imari imathomithagia kungigitwe ka ati muingi wa guthomithia wagia na title nene wagia na githomo no ge na thumbi ati ucio ke ningi tuke ningi wathie kukumiza alia oo the mago dhomideti na mago kira mawadu maunika da ogea na gaturuwa na ogea na githomu. Oguo, hau ni hotole, dasho kia gado, da giomono, leunero itu wali itu. Tuwale kanira service body no itu na chiamanu wa service body haha, secretary wa service body haha, kumaro shio majie kutakadha mawira. Madagitali, ma clinicians, ayikowe wa emotion, yoda wira wadagitali wana advertisement, they apply. Nigetha aya makikiraga gucoka wira ithu tuje gwikira andu thini wa mawira na nigetha andu ithu nao mathi na mbere na kugia na huduma iria yagirire mbeca ici mute kuri ha union ri hihi mwati ni aru kaimana kana magicoka wira no mugu na mbere kuri leo no modwa coka wira mbeca ici kaitu gucokio no mundu ta cokete wira egucokirio mbeca ate ini niguo hau ni hotori thengiu murathimo ni ngai asanteni sana. Yeah, I'm asking you, I'm doing my boy, I like to put on the list.